Kiswahili wanafunzi, leo tunajifunza somo la sayansi. Tunajifunza sayansi, nadhani wiki iliyopita tulijifunza kuhusu wanyama. So leo napenda tujifunze kuhusu mimea, tuachane kabisa na wanyama, tujifunze mimea. Na mimea tutakayoenda kujifunza hapa, tutajifunza mimea kwa ajili ya kwenda kufanya practical, si ndio wanafunzi? Ndio. Tutaenda kuchora ramani, na ramani tutakayochora itaonyesha jinsi gani ambapo itatusaidia kwenda kufanya practical yetu kwa ajili ya hiyo mimea tunaenda kufanyia practical. Kwa hiyo naomba mwe makini sana na mnisikilize vizuri. Ramani itakayotusaidia katika uchunguzi. Sasa wanafunzi, hii hapa mnayoiona mbele yenu ndio ramani ambayo itatusaidia tutakapokuwa tunaenda kufanya uchunguzi wetu. Kwanza kabisa, tutakapokuwa tunaenda kufanya uchunguzi, tutapitia hii barabara hii hapa. Nadhani kila mtu anaona hii. Ndio barabara tutakayotumia kwenda kufanya uchunguzi wetu. Kwa hiyo tutakuja na hii barabara hii. Tutakuja tukifika hapa tutapanda juu. Tutakapopanda, tutakapofika hapa kwenye hiki kituo, kuna njia inaenda mkono wa kulia, hiyo tutaiacha. Tutaendelea mbele. Tutakapofika hapa pia kuna njia nyingine ya pili ambapo na hiyo pia tutaiacha. Tutaenda moja kwa moja, tutafika hapa kwenye point yetu ambapo hapa ndio tutakapofundikia. Kwa hiyo tutakaa hapa kidogo, mlikunywa maji atakunywa, ambapo kuna mtoto kidogo atalala. Ndio anakuja. Ndio. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefika hapa, hapa tumepumzika kidogo, tutaendelea na safari yetu ambapo tutatumia hii hapa njia. Hii hapa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wetu wa kisayansi. Kwa hiyo huku ndo tutakuwa tunafanya uchunguzi wetu wa kisayansi. Huku kuna miti, mpaka huku kuna miti. Kwa hiyo hii miti ndo tutaenda kuifanyia uchunguzi. Tutafanya uchunguzi, je, hii miti inafanyaje ili kuzaliana yenyewe kwa yenyewe, na uchunguzi tutakaofanya, tutafanya uchunguzi kujua ni kwa jinsi gani hii miti tunatupatia madawa kwa ajili ya kusaidia katika afya zetu. Kwa sababu last time tulijifunza mambo mengi sana kuhusu wanyama. Kwa hiyo ndio maana leo nikaamua nije tukafanye uchunguzi kwa ajili ya mimea. Ndio wanafunzi? Ndio. Kwa hiyo sasa naomba kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, tafadhali. Uliposema pale hivi kama hizo miti ni madawa, unaigunduaje kama yenyewe ni dawa? Asante, swali zuri sana kubwa. Je, huko tunapoenda, je, kutakuwa kuna umbali wa kilomita ngapi? Asante sana, Angel, umeuliza swali zuri sana. Huko tutakapoenda
Umeuliza kwamba kutakuwa na umbali wa kilomita ngapi? Umbali huko tunakoenda ni umbali wa kilomita 2.5 au 2.5. Ndio umbali wa kutoka hapa kwenda eneo la tukio. Jamani wanafunzi, muulize maswali, nataka mnyooshe mikono wote muulize maswali. Ili tutakapoenda kule nikipate shida. Kwa naomba mnyooshe mikono, kila mtu anyooshe mikono ili muulize maswali. Nataka wote mnyooshe mikono. Mwalimu, swali ambalo nakuuliza ni kwamba tukienda kwenye huo msitu ambao unasema wewe, tutapata yani umuhimu gani tukiwa tunachunguza hiyo miti? Nashukuru sana Aisha kwa swali lako. Umeuliza swali kuli sana kwamba tutakapoenda kule nyie wanafunzi mtapata faida gani au mtafaidika na nini? Kwanza kabisa, tutakapoenda kule kufanya uchunguzi wetu wa kisayansi, ni mwanzo mzuri nyie wa kwanza kutengeneza madawa, kwa sababu tutajifunza jinsi gani utachukua mmea mmoja uchanganye na mwingine ili uweze kupata dawa aidha ya malaria, aidha ya homa. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana kwenu. Tutakapotoka kule tu wengi hapo mtakuwa madaktari. Kwa hiyo wanafunzi mtapata faida kubwa sana. Kwanza mtajifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza madawa, kuchanganya mti mmoja na mwingine ili uweze kupata Kuna nini huko, mbona nasikia makelele? Swali zuri sana ambalo nilitegemea wote humu mniulize swali kama hilo. Katika uchunguzi wetu tutatumia siku moja tu, sio zaidi ya siku moja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutaenda sasa hivi kufikia jioni tutakuwa tumerudi. Sawa, na umenielewa? Kwa hiyo wanafunzi, nadhani tutakuwa tumebakiwa na swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Haya, Kwini, karibu uje swali. Mimi mwalimu nataka nijue. Kule msituni kuna baadhi ya watu baadhi walienda kufanya uchunguzi, lakini baadhi ya wale watu walienda kufanya uchunguzi kule msituni, ilibainika watu wengi sana waliokufa na wachache waliorudi. Sisi kule tunataka tujue usalama utakuwaje. Kwini, naomba usiwe na wasiwasi. Kuhusiana na hilo swali uliouliza, hayo yalikuwa ni mambo ya zamani sana, enzi za mababu zetu kule. Kwa sasa hakuna kitu kama hicho. Naamini wote tutarudi salama na kila mtu ataenda kuonana na wazazi wake akiwa salama salimini. Si ndio wanafunzi? Ndio. Wanafunzi, ndio mwisho wa somo letu. Kwa hiyo naomba kila mtu ajiandae kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi. Si ndio? Ndio. Okay, naomba nisisahau, katika kufanya uchunguzi wetu hatutaenda wote. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao wamechaguliwa ambao tutaambatana nao kwenda kufanya uchunguzi. Wa kwanza atakuwa ni Queen. Wa pili atakuwa ni Joali. Wa tatu atakuwa ni Barinaba. Nipo. Wa nne atakuwa ni Ana. Nipo. Wa tano atakuwa ni Janet. Wa tano atakuwa ni Jessica. Wa sita atakuwa ni Catherine. Wa saba atakuwa ni Glory.
wa nane anakuwa ni Enzo. No, Angel. Kwa hiyo hawa ndio watu watakaoambatana nao. Kwa hiyo wanafunzi wote wale wasoma, jiandae kwa ajili ya safari yetu. Na nashukuru sana wanafunzi wangu kwa kunipa ushirikiano na kwa kunisikiliza. Huo ndio mwisho wa somo. Jamani, mliobaki msisahau kesho kuwahi shuleni. Kesho wanafunzi msisahau kuwahi shuleni, ndio? Ndio. Naashiru kufuata ofisini. Utatembeaje safari kwenye huu msitu bila ramani wewe? Huu msitu unaonekana mkubwa. Haya, hapa kuna njia tatu. Tunatakiwa kuvuka, tunatakiwa kwenda juu. Ambako ndo kule. Huko? Yeah. Tunatakiwa tuache njia mbili. Kuna sehemu tutaenda kupumzika. Sawa, tunakuelewa. Tusipoteze muda, tuweka ramani tuanze. Salama zaidi au kuna waandishi wa habari kidogo wamehusika na hiyo kwenda
kuhusu usalama labda ni wafanyao. Yaani kuhusu usalama tuko vizuri. Na mimi wanafunzi wetu kuhusu usalama nadhani tuko vizuri sana. Kwa hiyo usiwe na hofu, wanafunzi wataenda alafu watarudi wakiwa salama salimini. Na pia tumeona kwamba hili itakuwa ni tukio kubwa sana la kihistoria. Hatupaswi twende tu sisi na wanafunzi bila vyombo vya habari kujua. Kwa hiyo tumejaribu kupitia vyombo vya habari kama Star TV, kama Azam TV, wote tutakuwa nao. Kwa hiyo na hii mambo yatakuwa mazuri sana. Sasa umeenda kama wanafunzi wangapi? Wanafunzi nimeenda wanafunzi kama saba hivi. Naamini hao wanafunzi saba watakaporudi, ina maana nao pia watakuwa ni walimu wa kuwafundisha wanafunzi wengine ambao wamebaki. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimekiangalia, nikaona kwamba wasiende wote, kwa sababu akienda wote kwanza tutakuwa na mvutano sana. Kwa hiyo hao nitakaoenda nao watakuwa wanatosha na wataelewa zaidi. Na sisi tunaelekea kule, lakini tumeona si vyema tukaenda pasipo kutaarifu au kujulisha, kwa sababu tayari ushatanguliza baadhi ya watu ambao washaenda, ili tuone kama tutaweza kujumuika nao, na sisi tuna shughuli tunafanya. Wala hilo usiwe na wasiwasi, hilo halina shida, na pia tafanya jambo jema sana kuambatana na sisi tafanya. Hiyo mimi nakaribisheni sana. Asante sana. Nadhani kiongozi, kama mwenzako alivyosema kwamba hapa sisi tulikuwa tunaanza ya kwenda huko, tulikufanya angalau uchunguzi kidogo kule, na kuelekea hiyo. Nadhani tutapea na ushirikiano. Tutapea na ushirikiano. Nadhani tutakuwa pamoja. Tulikuwa tukirudia kupatia taarifa. Okay, mimi nashukuru sana. Na nadhani ndio kwa pamoja. Sawa. Sisi tunakuacha. Ili tuende kujiandaa. Tuende kuongea. Sawa. Tunashukuru sana. Endelea na kazi basi. Sasa. Sasa.